Mati, cheza zamu yako. Mati. We Mati. Mati. Hebu mfuate. We Mati. Mati. Shangazi. Amefunga. Mati. Mati? Mati? We Mati. Mati! Mati, hebu acha mambo bana, fungua mlango. Mati. Mati! We Mati. Mati umeanza. Mati. Mati fungua. We Mati. Mati, unatuchanganya wenzio. Mati, hebu acha babako ya kijinga bwana. Shemeji. Vipi shemeji? Poa, habari? Safi tu. Karibu. Asante sana. Vipi jamani, mmemkuta? Ameenda kazini. Tumepishana unajua lengo hata la kuja hapa ilikuwa nimekuja kwake. Unajua toka jana ulivyoniambia yale mambo, kiukweli sikulala kabisa shemeji yangu. Yaani nimekuwa naliwaza. Na sisi ni midfielder, sisi unajua ni watu wa huruma. Tukiletewa vitu kama hivyo, yani tunajikuta wanyonge yani. Lakini shemeji, nikutoe wasiwasi. Mimi kama Mdeme nitahakikisha ili swala ninalimaliza. Na ndoa yako inarudi inakaa kwenye mstari ulionyooka. Jana wajua yule mwenzio alisema atanigia namba yako lakini hakunipa. Sasa naona sio vibaya nigeie namba ili nikupe mrejesho. Shemeji, kuna matatizo mengine huwa hawashirikishi wanawake. Si unanielewa? Kuna matatizo mengine yanamalizika kiume. Unajua sisi wanaume ndo tunayajua matatizo ya wanaume wenzetu. Shemeji, kuna masuala mengine ni ya kumaliza wanaume na hawataki kushirikishwa wanawake. Sawa, umeshaniamini mimi, niamini shemeji yangu. Mimi nitalimaliza hili swala. Usimwambie mke wangu. Mimi kama kutakuwa nimepata idea yoyote, nitakupigia simu, nitakwambia niko wapi, utakuja, tutaangalia mipango inavyoenda, kila kitu kitakaa sawa. Sawa shemeji yangu? Vipi, ndani hakuna AC nini? Maana naona kama kuna kijoto kidogo. Basi shemeji, mimi naenda. Sawa shemeji. Ila usiwe mnyonge shemeji yangu. Kila kitu kitakuwa poa. Mimi ndo ananiita Mdeme, mzee wa Bakola, mtetezi wa haki za wanawake. Hapa umefika. Huwezi kuumia wakati mimi nipo. Bye. Shule inayofunza mema na mabaya ndio dunia. Wajuaje na wapumbavu wa Mungu. Wife, unanichelewesha ujue, unafanya nini muda wote huo? Twende. Sasa ndio umevaje hivi tena? Sasa wewe kiu changu umejificha ndani muda wote huo. Tatizo unawaka. Hapa sasa unapendeza. Lete. Thank you. Wow. Look at you. You look beautiful on your orange dress.
Ngoja kwanza nikuchape na kabusu kidogo mke wangu. Thank you, sweetheart. Nice. Unajua katika vitu ambavyo nashukuru sana katika maisha yangu, Mwenyezi Mungu naona kanibariki sana. Tukiacha mbali elimu niliyokuwa nayo, tukiacha mbali kipato, tukiacha mbali weledi na baadhi ya vimali ambavyo tumeokota. But I have been blessed one of the most beautiful girl in my whole life. It's you, my lovely wife. Manyanya, nimepata mke mzuri hajawahi kutokea. Nipe hiyo tamu tamu nikupende wewe tu. Alafu unajua nini baby? Yes. Kuna kitu nilikuwa nimekifikiria. Nakumbuka ulishawahi kuniambia. Nimeona sasa ni wakati sahihi wa kununua gari. Kweli mume wangu. Yaani nikiangalia kazi yako na mimi kazi yangu ninayofanya, tunastahili kabisa tu tuna usafiri wetu ambao unatupeleka kazini na kuturudisha. Can you imagine baby? Hapa tumetoka, unanipakiza kwenye gari, unanipeleka kazini kwangu, then una drive unaenda kazini kwako. Imagine, sweetheart. Yeah. That's my wife. Safi. I can feel you now. Unajua kuna namna na kuona saizi. Tunaanza kusafiri katika frequencies zinazofanana. Hapo mwanzo ulikuwa unielewi. Ulikuwa ni mtu wa budget sana, unabana sana matumizi. So, tutarequest, tutakodi sio nini, tutamaliza nini bajaji, bodaboda. What? Wakati pesa tunatafuta mwenyewe. Na ni kwa ajili yetu sisi. Unajua in this life kuna concept moja tunaikosea. Kuwa na usafiri sio kama ni hanasa au sio kama ni maisha ya starehe. No. Kwa maisha ambayo tunaishi hapa, sisi hapa, kwa utafutaji wetu na tunaishi hivi mjini, kuwa na usafiri ni one of the basic instruments in our life. Ni kitu cha kawaida kabisa. Kama ambavyo tunakula vizuri, kama ambavyo tunapumzika kwenye makazi mazuri, and so we deserve to have a transport. Right? Kwa nashukuru sasa hivi unaanza kunielewa mke wangu. And okay. Unataka gari tuitoe nchi gani? Japan, China? Mimi nasi tukinunua Japan ndio itakuwa nzuri zaidi. Japan? Nice. What's your favorite? Nitakwambia sweetheart. Oh, nice. Usichelewe. Ndani ya miezi miwili we have to make sure tuna usafiri wetu wenyewe. I'm staying on right, you stay on the left. We ride our amazing car, how do you think? So, tunachelewa. Let's go to work, tunachelewa. Ladies first. No, leo hasuondoka hivi. Come on. Nipe hesabu ya kukokotoa, tuishi milele jibu nikipata. Muri kubwa, muri muzungu, paka bataso. Afu nyie wenye magari nyie, mnashinda kutengeneza barabara vizuri mkapita, mna kazi ya kudema. Kuda deki zenu. Jamani, ili bomba muda mrefu hapa lipo tu. Watu wanapita, huyu anaingia kushoto, anaingia kulia, wanashindwa hata kutengeneza, kuliweka safi. Mitakataka, angalia hivi. Mitakataka inajaa tu hivi jamani, mnashindwa kuonea huruma. Tunaenjoy, tunajilamba. Kudadeki. Nipo kwenye bichi yangu mwenyewe. Lakini bichi ili iwe nzuri jamani, inatakiwa ifanywe usafi. Hapo angalia bomba kama hili jamani, mchafu hivi.
Tuko la bichi, unakuja hapa unakuta bichi safi, umepanga mapila, nini maboya, watu wanaenjoy na upepo fulani, it's amazing. Lakini sio hivi jamani. Tutoe basi vichafu hivi. Mudi. Can you tell me about your experience? Experience? Tia aibu. Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Teacher Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Teacher Zungu app. Teacher Zungu app ndio application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi manyanya. Am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Teacher Zungu app. Unafanya hapa ndugu yangu, hata nakushangaa unajidhalilisha. Wamudi. Iyo! Nimelitisha kidogo tu. Wow! Umetishika, liangalie. Njoo basi saidiane kusafisha bichi. Au utakuogelea? Afrika za mama. Yaani hapa tuna enjoy, tunajilamba, na msubiri mkango Cindy anakuja hapa, tunaogelea kwenye bichi yetu, tunapiga upepo mwanana, tunapika mchoi bora tu kudadeki. Hili ndio jombo la Muri Muzungu. Kinanda kimoja. Hello baby Cindy. Njoo nimenunua jombo. Kubariki. Kama bichi vile. Muri Muzungu paka haba hilo limezaa machubwi. Kudadeki. Totone. Afu nitaka nisahau. Jana bwana kuna sehemu nimepita. Nikasikia mtu ananiita. Kaka subiri. Ikabidi nisimame. Kugeuka hivi nakutana na mume wako. Nikastuka kidogo. Akaanza kunilalamikia pale mara mimi nimepotelea mke wangu. Mke wangu ananitesa sana. Bado nampenda. Kiukweli katika mazungumzo. Kwani una shida gani? Una shida gani? Yaani mtu umeamka vizuri, una mood yako nzuri tu, una furaha zako, lakini mtu anatoka alikotoka huko anakuja kuharibia furaha zako. Mimi ni mke wa mtu? Nina mume? Mimi nina mume? Au ndo kuharibiana furaha tu? Sawa. Lakini mimi nilikuwa siongee kwa ubaya. Lengo langu lilikuwa ni kutaka tu kukushirikisha. Kunishirikisha nini? Huyo mtu mimi ananihusu nini labda? Ana maisha yake na maisha yangu. Au saa nyingine mtu ukitaka kuongea kuharibiana, ukitaka kuongea mtu jiulize unaongea nini, unataka kuzungumza nini, sio mpaka mnakela wenzenu.
Mimi sipendagi yani kuharibiana mood tu huko. Sawa. Kama utahisi nimekukela basi naomba unisamehe. Lengo langu lilikuwa sio baya pia kuzungumza hivyo. Vipi sambona uli? Nimeshiba. Hebu kula bwana. Sindi. Acha kula chochote mimi nitakula peke yangu. Kwa umekasirika. Sindi. Kwa ndo mama kunisusia chakula. Alafu kingine pia nilikuwa nataka tuzungumzie kuhusiana hili swala la dini. Unajua Sindi, hii hatua ambayo tumefikia ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nataka tu nishauri kwamba inabidi ubadilishe dini. Umeona, kutoka kwenye Uislamu kuingia kwenye Ukristo kama ambavyo mimi nilivyo. So mimi naamini kwamba watu hawili hawawezi kuishi sehemu moja ikiwa hawajapatana. Na kama unavyojua kwamba hizi siku za mbeleni maana yake inatakiwa tuingie kwenye uchumba, lakini pia tuweze kufunga ndoa. Kwa hiyo ni lazima tuwe ni watu ambao tunafanana pia kiimani ili tuweze kuishi vizuri zaidi. Kwa nikasema hapana, nikushirikishe pia katika hili kwa sababu ni jambo jema. Jambo la dini tulishaongea. Na nishakwambia kabisa kwamba mimi nimebadili dini ili niolewe na yeye. Zamani nilikuwa Mkristo. Kwa kwenye kurudi kuwa Mkristo sio tabu. Hilo jambo limeshaisha. Sawa, nimefurahi pia kusikia hivyo. Naona sasa hivi kidogo hisia zimepungua. Tuendelee basi kula. Sili mpaka nikupe adhabu. Adhabu gani? Mpaka unilishe. Sawa. Nitaitumikia kama usemavyo Malkia. Umenisamehe. Nimetekwa mimi Sweetheart, karibu. Ulikuwa unaongea na nani? Kuna mtu nilikuwa nazungumza naye. Kwanza imeanza lini kuniuliza hivyo, babe? Mimi nimeingia ndani vizuri hapa. Na kuona umekaa unazungumza na simu kama simu ya siri. Alafu baada kuniona umeshtuka umekaa hivyo na unaficha nini? Sweetheart, usiniambie uniamini hivyo. Mimi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu afu. Rafiki yako gani? Kiasi ambacho unaongea na mtu ukimuona mmeo unaingia ndani unakosa confidence. Confidence? Baby, mbona mimi niko sawa? Niko sawa. Umeshindaje huko ulipotoka? Wewe Violet, usinifanye mimi mtoto mdogo, sawa? Usinipandishe hasira ngafanya vitu ambavyo sijapanga kabisa kufanya. Unaongea na nani? Nakwambia nilikuwa naongea na rafiki yangu. Sasa wewe usichoelewa hapo ni nini? Okay, nipe hiyo simu. Simu? Sikupi simu yangu. Mimi? Can you tell me about your experience? Experience? Tia aibu wewe.
Hauwezi kwenda kupata kazi kama haujui Kiingereza. Lakini bado hujachelewa. Listen. Teacher Zungu app ni application ya kujifunza lugha ya Kiingereza mtandaoni kwa kutumia njia rahisi kabisa ya lugha ya Kiswahili. Imekuwa ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawajui kabisa kama wewe, lakini saizi ni mafundi. Hata ukiangalia kwenye application iko link ambayo inaonyesha mashuhuda wa watu ambao sasa hivi wako vizuri. Na sio mashuhuda tu, ina wafuasi wasiopungua 300,000 wanaoiamini na kuikubali kwa sababu pia iliwasaidia. Na kitu kingine usichokijua kuhusu Teacher Zungu app. Teacher Zungu app ndio application ya kwanza ya elimu inayoongoza Tanzania nzima. Na hata mimi manyanya. Am I sound intelligent? Ni kwa sababu ya Teacher Zungu app. Aliyekataga shule chekechea, maana nimekosa hoja kujitetea. Inanikunja inanipinda pinda dunia, tofauti na mama alivyonilea, maana nimekosa nguvu kujitetea. Nimeoza ndani kwa ndani, natembea ingali nimekufa, mawazo yameniweka mtu kati, kujiongoza siwezi, bora tange kwa ndege angani, kwa mbawa zangu ningeruka, thamani ya utu wangu bei ya chapati. Dunia shule inayofunza mema na mabaya, dunia wajuaji na wapumbavu wa Mungu.